Sara Group lajivunia kuwa kwamba tuliweza kutuzwa. Mmoja wetu mwanahabari mwenzetu aliweza kutuzwa kama mtangazaji bora na kipindi bora cha kidini, hasa kidini ya Kikristo katika Radio Maisha. Na hisu mwingine nayemzungumzia ila ni ndiema. Hongera kaka. Asante. Kwa kazi nzuri. Nashukuru. Tunakusikiliza tukikutizama kila siku ya Jumapili. Naam. Kazi nzuri. Asante. Je, umejitayarisha, ulitayarisha vipi kuhakikisha kwamba kipindi chako kinaweza kupata tuzo kama hizi? Wajua katika kazi ambayo unafanya kila siku. Naam. Muhimu uhakikishe kwamba unatia bidii. Mm-hmm. Unazungumza na watu, kuwahimiza, kuwatia moyo. Naam. Si kwa sababu mwisho wa mwaka utapata tuzo. Aha. Lakini kwa sababu unataka kuwa wa manufaa kwao zaidi. Aha. Kwa hivyo sitasema nilikuwa najiandaa kwa sababu ya hizi awards. Uh-huh. Lakini nilikuwa nazungumza tu mwaka mzima, tunatiana moyo, nafanya kazi kwa bidii. No. Na tuzo likaja, kwa hivyo tukashukuru kwa sababu lilikuja. Bila shaka kuanzia Jumatatu mpaka yes. Jumatatu wewe unaamka mapema. Na. Saa 9 alfajiri uko kazini. Nakwambia mwanaisha. No. Kila siku Jumatatu hadi Ijumaa naamka saa 9 na dakika 20 asubuhi. Maanake nina kipindi kwenye Radio Maisha kati ya saa 10 na saa 12 asubuhi. Na watu wengi sana huamka mapema, na muhimu kwao waanze siku wakiwa na matumaini, wakiwa na motisha, wakiwa wametiwa nguvu, ndiposa wakiondoka watembee wakijua kwamba mambo yatakuwa shwari. Naam. Bila shaka familia yako imekuunga mkono sana. Bana wajua, anajua umeoa na matarajia mtoto. Naam. Lakini kazi ya kurauka kila siku si mchezo. Mama amekusaidia vipi kuhakikisha kwamba hauchoki? Na pengine kuna siku wataka kulala tu, lakini inabidi uamke. Wajua yule mke wangu tumekuwa pamoja kwa miaka miwili na unusu sasa. Na ni yeye huniamsha kila asubuhi. Wakati mwingine unaamka unajisikia umechoka, hutaki kwenda kazini, lakini anakuambia kuna watu wanatarajia uzungumze nao. Na ikiwa hautazungumza na hao watu, hawataondoka wakiwa wanajisikia wajua vizuri. Kwa hivyo inakupatia motisha ya kuondoka, maanake unajua kuna mtu anatarajia umpe moyo, umtie motisha. Na yule mwandada amekuwa amekusaidia sana. Hizi tuzo ni zipi na zipi? Pengine watazamaji hawajui, pengine ungewasomea wakajua. Hii tuzo ni Groove Awards. Hii ni Groove Awards ya 8. Na hii ni tuzo nafikiri ya 3 kwangu. Nilishinda mwaka 2009. Mwaka jana nikashinda, mwaka 2009 nilishinda kipindi nikiwa katika stationi tofauti. Mwaka jana nikashinda Radio Present of the Year. Na mwaka huu pia hii ni tuzo ya Radio Presenter of the Year. Kwa kipindi kipi? Hiki kilikuwa ni kipindi cha Tukuza. Uh-huh. Ambacho huja kila Jumapili saa 3 hadi saa 7. Maanake ni kipindi cha redio kwenye runinga. Aha. Kwa hivyo ni kipindi cha redio na pia ni chenye runinga. Kwa hivyo unazungumza na watu tofauti tofauti wenye visa na mikasa. Na wengine wamepitia mengi, wamejifundisha mengi. Je, katika mijadala na midahalo ambayo umeweza kufanya nao kila siku ya Jumapili, imekuathiri vipi wewe kama mtangazaji na kimaisha? Wajua mimi mwenyewe nimepitia mambo fulani. Ndio maanake natamani sana kuzungumza na wale. Maanake huwezi kuenda, kwa kimombo tunasema you cannot go wrong with a story. Na watu ambao tunazungumza nao, kuna watu ambao wamekosa vitu vingi katika maisha, lakini akimuona mtu anakuja ambaye ako katika hali mbaya zaidi, anaona ni kana kwamba ana matumaini ndani yake. Ndiposa tunawaleta kila siku, na wao wenyewe wamenitia changamoto. Kuna hadithi zingine unasikia unasema mimi nashinda kweli, hata mimi sijawahi pitia jambo lolote maisha. Basi ningependa kuendelea na mazungumzo haya, lakini itabidi tumalize kwa maana muda uko upande wangu. Lakini nataka utizame kamera ile ya 3 na uwazungumze na watazamaji wako na wasikilizaji wako, ili kila kukicha wawe na wewe na wapatie shukrani kwa kuchagua wewe kama mtangazaji maarufu. Asante. Na ningependa tu kuwashukuru wale wote ambao wamekuwa na tu support kwenye Radio Maisha. Radio Maisha ni stesheni nzuri kabisa, na kama hauja kuwa unasikia, tafadhali anza kusikiza Radio Maisha, maanake kuna vipindi vizuri. Kila asubuhi unaamka pamoja nami saa 10 hadi saa 12 tunawasiliana, tunatiana moyo na kupatia pia nyimbo ambazo ni za kukuhimiza wewe. Kwa hivyo shukrani kwa wote ambao wamesimama nasi. Hii tuzo ni yenu. Si ya Ndiema, maanake ni nyinyi ndio mnatufanya tuwe jinsi tulivyo hii leo.
Na Mungu awabariki sana. Naam, shukrani sana ndio bila shaka tutakuleta hapa siku nyingine. Asante. Utupe historia yako maana najua umepitia mengi na Wakenya wengi watashangaa. Na vile pengine unaweza kujifunza mawili matatu kupitia yale uliyopitia. Hongera. Asante.